Utufahamishe pia, kwa sababu imekuwa ni hoja nzito sana. Nini sababu ya hii yote, ama hatujazoea marais kuwekwa kwenye maeneo kama hayo? Sasa kinacholeta mgogoro ni kwamba watu wanataka kujadili mazoea au wanajadili itifaki ya mazishi. Hayo ndio mambo, maana mtu anaohoji lazima tujue kwamba anaijua itifaki ya mazishi Uingereza ikoje. Hili ni jambo moja la msingi la kuzingatia. Na la pili, kuna ajabu gani ya marais kutembea kwenye gari moja? Kwani kuna nini? Watu wamekuwa wakienda pamoja, tuliwaona hapa rais Habyarimana na yule rais alikuwa Ndjibatumba, yule rais wa Burundi Melchior Ndadaye, walisafiri pamoja kutoka Dar es Salaam na kwenda kule, japokuwa waliangushwa kule Rwanda. Mimi nafikiri ni mambo mengine ya pengine mjadala huu unakuwa ni mjadala ambao mbole yake ni ndogo. Kwani tatizo wanaolalamika ni akina nani? Na mbona marais wa Afrika hawakugoma? Na wale walioko kule London wamezungumza nini kuhusiana na hilo, wale waliobatana misafara na kadhalika? Na kuna ajabu ipi ya marais wa Afrika, ndugu, watu wa rangi moja, watu wanatoka kwenye bara moja, kusafiri kwenye gari moja na kadhalika? Mimi nafikiri kwamba labda tukirejea katika hoja ya mjadala, ndio ni kwamba nafikiri itifaki ya mazishi iliyowekwa na serikali ya Uingereza inaweza kuwa imezingatiwa katika hilo swala. Na kuhoji ni kwamba lazima tuhoji kwamba itifaki ilikuwaje, ilitakiwa kuwaje, au ilikuwa imepangwaje na kadhalika. Kwa hiyo swala si tu kwamba watu wamesafiri kwenye nini moja. Swala la kuzingatia ni kwamba kulikuwa na nini, kwa nini ilikuwa hivyo na kadhalika. Na je, ni marais, ni mara ngapi marais wamekwenda kwenye mazishi makubwa kama hayo, kama yalivyokuwa yale Shah Reza Pahlavi wa Irani yaliyofanyika kule Cairo? Yalionekanaje? Pengine yani vitu vya kukumbuka kumbuka, lakini si hoja kwamba marais wa Afrika wamesafiri wote pamoja au wamesafishwa pamoja katika nini, katika gari moja. Kwa hiyo mnafikiri watu lazima tujifunze vitu fulani? Hii kelele ya namna hii haina maana. Sana sana tuje kuzungumza, nani alitegemea kwamba wazungu wanaweza kutuheshimu sana? Nani anasema? Kwa hiyo hayo ni ya kuzingatia, maana kwamba wao wenyewe wazungu wana mambo yao, wana taratibu zao, wana jinsi zao, na wala hiyo sheni kama ni mgara mkubwa sana. Sana sana tutaangalia itifaki ikoje, na wale walioambatana na misafara hii pengine wanasema nini, kama viongozi wa za chini au watu wa harani na kadhalika. Hamdun Marcel, hili lingine limeibuka la baadhi ya viongozi hasa Mashariki ya Kati, ikiwemo Rais Putin na baadhi ya marais kutokualikwa kwenye hii, ilikuwa na nini chanzo cha haya yote? Inategemea, kwa sababu mwenye mazishi yake ndio ana haki ya kualika watu wa kwenda na watu gani wasiende. Na kwa sababu zipi? Hayo ni mambo yanafahamika. Wengine wametokana na kwamba mataifa yao yalionekana kwa namna fulani kukashifu kifo cha malkia na kuita ni mkoloni mkongwe na mkoloni aliyotesa baadhi ya watu katika Afrika na kadhalika. Lakini pia la kuzingatia zaidi kuona kwa jinsi gani pengine walivyokuwa karibu ukaribu kati ya Uingereza na nchi hiyo inayohusika ambayo haikualikwa, au ambazo hazikualikwa, wana mahusiano gani? Sababu ni swala la urafiki, ni swala la ukaribu. Mtu anaangalia kwamba jambo lake angetaka lihudhuriwe na akina nani, kwa sababu gani? Kwa hili si jambo la kuhoji sana, na wala si dhambi kutokuwa na uhusiano mzuri na Uingereza, sio jambo la ajabu. Inaonyesha picha moja kwa moja kwamba kidiplomasia nchi hizi ambazo hazikualikwa pia zina tofauti kidogo. Bila shaka kwa sababu akufukuzae akwambii toka, ndio akufukuzae akwambii toka, utaona vitendo vyake tu. Kwa mimi naliona hili kama ni jambo ambalo na pengine akunyimae makunde akupunguzia mashuzi, sababu safari zile zina gharama zake, zina riski zake, zina aibu zake, zina misukosuko yake. Na pengine wanapunguzwa misukosuko, wala hawaja kulalamika na wala hawajalalamika vile vile hata wao. Na pengine hata wangeambiwa pengine wasingekwenda, maana katika Afrika kumekuwa na mitizamo yenye kutofautiana sana juu ya hili jambo. Wengine walisema ni ukoloni ule ule wenye muendelezo wa ukoloni, na wengine wakasema kwamba alitumikiwa bwana wa zamani, hawezi kutumikiwa tena bwana wa leo katika nchi ile ile na watu wale wale wa moja.
na wengine wakasema kwamba Uingereza inataka kutumia kifo cha malkia kama sehemu ya kuonyesha umwamba wake kama mkuu wa Commonwealth, kwa maana ya kwamba mkuu wa makoloni yaliyokuwa chini ya Uingereza na kadhalika, na wengine wakisema kwamba pengine Uingereza alikuwa anajaribu kupata ushawishi wake kutokana kujitoa katika nini katika ile umoja wa Ulaya na kuimarisha kampeni ya Brexit ili mataifa ya Ulaya yaone kabisa kwamba Waingereza hawakupungukiwa na urafiki, hawakupungukiwa na watu wa kuunga mkono katika mambo fulani, hawakupungukiwa na watu wa kushika mkono katika ulimwengu kutokana na wao kujitoa katika umoja wa nchi za Ulaya na kadhalika. Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna siasa nyingi hapo. Kwa hiyo mambo kama hayo wala hayamshughulishi mtu yote ambaye haoni sababu ya kushughulishwa nayo. La mwisho kutoka mwisho ni juu ya namna ambavyo mazishi yameendeshwa, na Malkia Elizabeth tayari anakwenda kupumzishwa. Dunia itamkumbuka kwa kipi hasa? Kimoja ama viwili? Dunia itamkumbuka kwa heri na kwa shari vile vile, kwa sababu kuna baadhi ya mataifa yamekuwa na kinyongo kwa jinsi rasilimali zilivyoibiwa, pengine kwa jinsi wakoloni wa Kiingereza walivyowatesa watu wao na kuwaua na kadhalika. Nchi kama Zimbabwe lazima kuna makovu makubwa kwa kutaja chache. Kwa hiyo na mambo mengine mengi, kwa hiyo yanachukuliwa kama ni mazishi ya mtu mmoja maarufu duniani ambaye aliwakilisha nchi iliyokuwa imemiliki makoloni mengi kuliko nchi yote duniani bila shaka. Na kumiliki makoloni maana yake ni kuwatawala watu kwa mabavu tu bila utashi wao, na kuwachukua mateka kwa namna fulani, japokuwa baadaye ilijikosha Uingereza kwa kuanzisha kampeni eti ya kuzuia utumwa. Ndiyo. Lakini haijasahulika jinsi wapelelezi wake waliojivika ngozi za kidini, akina David Livingstone na wenzao, akina Bertrand Speck na wenzao walivyozunguka Afrika kwa miguu na nini, wakijaribu kupeleleza na kuchora ramani ya jinsi gani Waingereza wangeweza kuja hapa na kupata mahala pa kupata mali na kuchukua rasilimali na kuwateka watu na kufanya ulaghai na mikataba mingine ya hovyo hovyo. Hawasahau ya mambo. Kwa mimi nafikiri kwamba swala moja la msingi ni kwamba kafariki malkia kama watu wengine, ila malkia huyu alofariki alikuwa ni mtu mzito zaidi katika historia ya ukoloni, na ukoloni mambo leo bila shaka sababu kukoma. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu kwamba kafa, kaondoshwa, na pengine kaondoshwa pamoja na utukufu wa Uingereza. So daktari, ni kushukuru sana Bwana Marcel. Na asante sana. Asante.